hapa na kuna wengi wengine ambao kama wakifuatilia darasa Mungu Subhanahu wa ta'ala ametufanyia wepesi mambo kuna wengi zaidi wakifuatilia mambo online na YouTube na kwingine na alhamdulillah zote darasa zote ziko kwa YouTube mtu akitaka kufuatilia ikiwa na ndugu yako atakumwambia aweza kufuatilia na mmoja ambao kama akifuatilia na akawa na hima mpaka apate hata siku moja kuhudhuria ndugu yangu Abu Saleh kutoka Kisumu kutoka Kisumu aliposikia darasa akifuatilia na iko na wenzake huko afuatilia na akasema angalau hata siku moja nipate kuhudhuria na Mungu amemwafikia sababu yeye ilikuwa iishe hata siku 30 lakini na yeye ni yake alikuja baadaye lakini kwa kuwa ni yake alikuwa kweli bila kujua Mungu amemwafikia amekuja akapata siku 27 kwa hivyo na yeye atupatie mawili bismillahirrahmanirrahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah wa kafa wa salamu ala ibadi alladhina istafa Kwa hakika ni fursa kubwa tuliyopata kwa ndugu yetu fikra mbo kwamba yatakana sana watu waitumie fikra kama hii na mtu la taitupa atakuwa mwenye kujuta hii tuweza kusema kwa namna nyingine lugha nyingine ni hujja itakuwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao kwamba waliokubali kuifuata fikra hii na wale ambao kwamba wakani wenye kuipinga tu kuna kupinga kwa dharura na kuna mtu kupinga kwa kusudi tu mtu akawa yuko radhi aketi nje ama kiti katika TV amalize masaa 4 lakini hako tayari kuweza kumaliza jisaa moja tu katika kuijua dini yake alhamdulillah kwa niaba na kutashukrani kuwapatia bishara kwanza walikuwa wakifuata fikra kama hii na kozi kama hii hususan katika msikiti wetu huu msijione mko peke yenu tuko wingi sana Mimi kwa niaba ya kaunti ya Kisumu alhamdulillah tumeweza kuifuata fikra kama hii na kuna mwenzangu yuko katika kaunti ya Makueni Machakos Junction na ni mzee na alikuwa tumemfanya paka fikra na Sheikh Muhammad tumlete paka hapa lakini kwa siha ya afya yake haikumkubali akaomba udhuru sana na ni mzee sana ni mtu takriban yuko katika miaka 60-70 lakini yuifuata mwanzo paka mwisho tena na yuifuatilizia na masala yake kuuliza na kila kitu Na ni mtu ambaye kama ingia katika Uislamu katika dakika mwisho umri wake. Lakini ana hamu na yashukuru sana kila siku yatuma message kumwombea Mungu ndugu yetu Ustaz Muhammad kwa hii fikra ambayo kwamba alivyoweza kumuelimisha asema alikuwa yeye anaona mitupa umri wake wote. Lakini leo katika kozi kama hii imemnufaisha zaidi. Na mwingine yuko mwingi pia wote wafuatilizie ya fikra kama hii. Na mbali kuna makhuti zetu walioko katika London pia wametutumia salamu kuwa wanamshukuru kutokana na fikra kama hii. Kwa hivyo la zaidi kutakulisema maneno aliyosema al-Imam Ali ibn Muhammad al-Habshi ma madhafat wal mu'ammalu ghaib wala kas'atu allati anta fiha. Lililopita limepita, ikiwa mtu hakuweza kuhudhuria jalsa kama hii, ishapita, haiwezi tena kurudi. Wal mu'ammalu ghaib na yambo kwamba tulitarajia ni ghaib, hakuna anayejua kesho, atainuka salama, atakuwa mikufa wala kas'atu allati anta fiha. Ile saa iliyoko nayo mwanadamu itumie. Leo utaona kuna kipindi ambacho kwamba sidhani kama kuna mtu ambaye kwamba hakijui kipindi kile katika channel ya Azam. Mtu anaweza kumaliza jisaa moja zima tena bila kukosa. Leo watu wangapi ambao kwamba washukuru waume zao walikuwa wakipotea lakini leo saa 4 atakuwa shafika nyumbani kuangalia kipindi kama hiki. Lakini haiko tayari kutoa jisaa moja ambao kwamba ampatie Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimalizia maneno ya mwisho Al-Imam Al-Habshi asema katika maneno yake hakuna kitu ambacho kwamba chamtia furaha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake kama mtu kueneza ilmu na katika kufikisha ile ilmu ukamua kueneza ile ilmu sasa fa kaifa ambapo kwamba utakokuja pahali kama hapa kuja kusikiza maneno kama haya leo hali yasikitisha ndugu zangu ni sisi hatusafiri tuko hapa hapa lakini lao mko tayari muje miji tuliyoko sisi pande za Kisumu muangalie Uislamu ile hali ilivyo mutasikitika nyi wenyewe lakini watu haangalii kwa sababu sote tujiona tumesoma na tuna ilmu lakini lao utakuja angalia hali za wenzetu utasikitika ile hali ilivyo kwa hivyo tufanye ni bidii na mtu kija katika darasa kama hizi lazima utapata kuna kitu ulikuwa hukijui tukimalizia kisa cha mwisho wakati mmoja ilipatikana kuna bwana mmoja alitukuliwa kwenda kupelekwa katika msikiti kusikiza ilmu Alipofika pale kama pale ikawa kitabu kinachosomeshwa cha hayatu sahaba. Katika kusomeshwa kitabu kama kile ndugu zanguni ikafika pahala ilisoma sahaba kwa kuwa kuna yaumul kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuuliza msahaba hii nguo yako ilikuwaje ikaingia damu. Na Allah yajua kuwa nguo ile alipigana jihadi
Sahaba kama yule mpaka akafa katika jihadi na nguo yake iko na damu. Yule kijana aliyokuwa amechukuliwa akaiwalia sana. Na jamaa akamuliza, kipi cha kuuliza kitu kama iko wewe? Akasema, ikiwa huyu ni sahaba amepigana kwa sababu ya Allah na mtume wake na kwa sababu ya dini, leo atakwenda kuulizwa, fa kaifa mimi mambo kwamba hiki kidole changu kimekatika. Akiulizwa kidole chako kimekatika kwa sababu gani, akasema kazi yangu mimi ilikuwa kusoma katika train. Watu wakiwa katika dirisha hutia mkono wangu nikatoa kipochi cha mtu kama ni handbag akakimbia nayo. Siku katika masiku mmoja akaja kamuahi katika kile kufunga dirisha, akaja kaifunga dirisha kwa nguvu kidole katika katoa damu. Sasa akaiwalia kwa kuwa ile damu atakayokwenda kuulizwa na Allah ilitoka kwa sababu gani? Hawa maswahaba wameulizwa damu yao inatoka kwa sababu kwa haki, kwa sababu ya dini. Yeye damu yake inatoka kwa sababu ya kuiba. Kwa hivyo akawa ndio sababu ya mtu kupata hidayah na kushika dini yake na kwenda kuisoma. Kwa hivyo utaona taalimi na darasa kama hizi lazima utafaidika mwanadamu. Usiketi kujiona kwa kuwa mimi najua au pengine itakuwaje leo mimi mtu mzee nimsikize mtoto mdogo kama huyu. Huyu ambao kwamba mzee tulimweleza mzee Hassan, na nina hakika sasa kwa uwezo Mwenyezi Mungu yuko katika online yanisikiza mimi. Ni mtu mzee takriban miaka 60 lakini haijamkosa hata darasa moja. Mwenyezi Mungu atakubalia amali zetu inshallah. Mungu amjaze khairi. Tumuombeeni hasa katika fikra hii aliyofanya ndugu yetu, ni fikra kubwa sana. Kuweza kuzungumza na watu yataka mtu uketi ufanye bahthi na kila kitu, na wala halipwi na mtu, amejitolea kwa sababu ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjalie mtengeze mambo yake inshallah. Amjalie na umri inshallah. Na sote ambao kwamba tulijumuika inshallah tuombeeni na wengine tuweze kuwa wingi inshallah katika kufuata jalsa kama hii. Inshallah nimezungumza kwa tithalo amri inshallah. Mungu ajalie tuliyozungumza inshallah yenye kufika katika nyoyo za wanadamu inshallah. Rabbana fa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqih lana wa qarabat lana fi dinina ma 'ahli al-qudrati wa thawabaka, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhillat qiyamul amama wa bil khairi wa nukfa kull sharr. ربنا اصلح لنا كل شؤون واقر بالرضا منك العيون واغفر عنا ربنا كل ذنوب قبل ان تاتينا رسل المنون واغفر استر انت اكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من الى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.